Okay, so wapenzi watazamaji, kama mnavyoona pale mbeleni pale, tuna ndugu zetu wawili. Huyu ambaye amebobea sana katika mambo na upisha anaitwa Mark, yule ambaye unamwona anageuza mturaa, anaandaa vile pale pembeni kwake. Kuna kaa jamaa mmoja anafahamika kwa jina kama yule mmoja wetu ambaye tunaanza kumuita Kusa. Mark kidogo kidogo hivi visura vyake pale, unaona jinsi alivyonyoa na jinsi anavyokaa. Anashabiana na ule msanii wetu mmoja Tanzania, ule ambaye anaitwa Kusa. Unaona vile anavyoonja pale zile nyama, anajaribu kumaanisha kwamba hizo nyama ziko fresh kabisa. Na huyo kijana wetu Mark nafikiri anafanya kazi nzuri sana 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 upande wa kupika, kuandaa chakula chote kile, iwe ndo sasa ndo hizo za kuroast, iwe ndo za kupikwa nini, mpaka kidogo kidogo nitawapeleka kwenye michele pale, mtafanya kuona mchele ambao kijana wetu ametuandalia pale. Kuna mchele wa white rice kule ndani. Kwa hiyo tukitoka hapa mnifuate moja kwa moja mpaka ndani, nitakuja kuonyesha zile video za mapishi mengine ambayo amefanya kuyafanya kule ndani. So pale anajaribu kuandaa mguu wa mbuzi ambao tayari alikuwa ameununua, baadaye uje ufanye kazi ya kukamilisha siku yetu ya Christmas pale. Kama mnavyoona pale pembeni, amesema na kitu Mark umenitajia kinaitwa ajabu, kishout kwenye kamera nikisikie. Kuna mguu. Oh, kuna lungs. Wale wataalamu wa Kiswahili jamani, tutafanya ku sasa. Huyo mwonjaji huyo ndo kabisa kabisa ameanza kuingilia katika mapishi yetu, lakini ndo vile ndo ishakuwa sasa. Yeye ndo yule ambaye amejifanya kuwa ndo mwonjaji wa chakula, testi yake. Kwa hiyo nafikiri tukitoka hapa mtakuwa mnafuatana na mimi kule ndani. Twende Mark, ningependa unisindikishe ndani na hata huyo mwonjaji wako, tuende tuangalie mapishi gani ambayo umefanya kule ndani. Sawa basi, sawa basi. Haya, kidogo kidogo hivi, msichoke watazamaji wetu kule nje. Hiyo ndo siku ya Christmas ambayo mnasikia kwamba lazima tusherekee kutokana na uzaliwaji wake mwa Yesu Kristo ambaye tunamuita Masia. Sasa mwonjaji amesema atabaki nje. Mwonjaji ataangalie. Sawa basi, hamna shaka. Sasa kule ndani, hebu tuambie umetuandalia nini siku ya leo? Hapa kuna white rice. White rice. Kuna vegetables. Vegetable. Kwa hiyo tunini vegetables. Tunaweza tukaita vegetable rice, sio? Yeah. Oh, ni sawa, ni sawa. Kama mnavyoona, nafikiri hapa mshaona mchele wetu ambao umeandaliwa na kijana wetu Mark pia. Baada tunaweza tukaenda kwa kitu kingine. Kuna ile tunga dessert. Dessert umetuandalia nini? Dessert ni mixed cabbages. Cabbages. Yeah. Unaweza ukaipindua tuone kwamba ni ya moto ama imeiva. Ni ya moto. Unaona? Kuna cabbages, kuna carrots, na bado kuna a little bit of greenish. Naona. Inakatamu kabisa. Watazamaji, nafikiri mtakuwa mmeiona kabisa. So kando na hiyo, kuna kitu kingine ambacho bado tutaintroduce. Na kuna stew. Stew ya tuyo. Stew ya nyama. Na viazi vitamu. Oh, umesema tuandae stew ya Wakikuyu. Bas. Naona pale kuna nyama moja moja na viazi mbatata ambavyo vimekaa vizuri kwenye mchuzi. Baada na hapo nimeona mayai sehemu. Sasa before anza kukula, kuna ile inaitwa starter. Sasa hii mayai. Oh, yai ni la kienyeji ama ni la grade hili? Hii ni ya kienyeji. Oh, na kienyeji. Hata kukula mayai, kuna ndimu pale. Oh, ndimu na inafanya kazi gani? Sasa hii ndimu inasaidia mayai ukipika isivunjike vunjike. Oh. Isiachane. Oh. Unaona hiyo shell iko strong man. Ni kweli. Yes. Sasa kando na hiyo, nafikiri ulikuwa na visheti ambavyo ulikuwa umeniambia mwanzo kwamba umeviandaa vyakula vya Kiswahili. Ni visheti na soda hivi. Ningependa kuviona. Ndio hii jiko nyingine saa ya kupika mambo ya wa. Oh, ya. Huku ndio kwetu tena. Huku ni kwetu. Sasa hapo umesema umetuandalia nini? Ninafikiri utatoka navyo hapo nje ndio wafanye kuviona vizuri. Mark uko ndani, naona mna mwanga mzuri jamani. Huyo mwonjaji naye uchunga atakumalizia chakula. Jiona jinsi alivyo anavyo. Anakula sana huyu Kusa huyu jamani. Anatuharibia huyu Kusa somo. Sasa hii inaitwa visheti. Visheti vya kula vya Kiswahili. Vya Kiswahili. Sasa mnaweza mkanipa nikaonja kidogo. Unachukua uanze. Sawa basi. Ninafikiri mta hebu nione chakula ikoje. Mapishi. Unasikia inanukia nini na nini? Humo ndani nafikiri kutakuwa na amara ambayo imefanya vikao vinazimba, sio? Ndio. Kando na amara nasikia kuna iliki. Ndio. Iliki
Alafu yenye ikiwa nyororo vile, nafikiri labda tumetumetuka blue band mayai. Ndio. Alafu baadaye ukamalizia na nini? Maziwa hivi kuna sio kama maziwa. Weka ni maji, weka mtu maziwa. Ukiweka maji, ladha ipishe. Sasa tunataka sasa bado tumeongezea. Hiyo maziwa bado iko na maziwa, iko na nyama ya ng'ombe. Ile imetoka dere, ile imetoka kwa maziwa ya ng'ombe dere. Ndio toleo kichoyote. Sababu ni nyepesi hivyo. Afu ni tamu nashukuru mwanangu. Siku moja ninasema kule hotelini kwetu kule Sarova Stanley kule. Ndio. Nitakuleta uje nifanye kazi. Naona kule tutawachukua watu kutoka sehemu za pwani pia na sehemu za kutoka shamba. Ndaja, ndaja. Kila pale mimi wewe. Safi basi nashukuru. Afu baada ya hapo kuna kitu kingine ambacho baada ya hapo tutafanya. Tumeza kula. Wao wanaendelea chakula. Wale. Safi basi. Nashukuru, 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 nashukuru. Sasa tunakuja wageni waje. Watu wale pamoja. Nashukuru lakini. Kwa hiyo itabidi mimi nimpiga kamera pale nikae kando pale na kitazamo. Sawa. Bila wageni. Sio wageni wale watu wageni watakula. Sawa basi nashukuru lakini bwana mama. Haya haina shida. Sawa sana. Kusa. Oi kusa. Kwani kusa mbona ninawe hapa ninaona umeingilia mapishi ya mwenzio jamani? Ndio pia msi kidogo si mchache. Naona unagwara kabisa. Kwa hiyo ina maana hivi pia umebobea kidogo katika mapishi ya nyama na kuna na nyama. Ah wewe ni mkali. Sabasi kwa hiyo unaweza kutuambia tunakupata vipi wewe kama kusa wa Kenya? Mimi ndio kupata vipi na nikipa macho na pale kando na vitu kama hivi. My Griffin, umesikia? Nafikiri mtakuwa umeelewa. Anajiita My Griffin. Au unafanyia kando na hivi. Oh, ndio. Nimeona hata ile picha moja bado unachora. Oh, huyu kijana anafanya hii kazi pia. Nimeingia pale ndani nikiwa nikichukua kamera zangu. Nimekuja kidogo nikaona Mike Griffin amesema anafanya kazi na pia na art. Kwa hiyo yeye ni mchoraji hodari sana. Mnaweza mkasubiri kidogo, kuna kitu anakuja kuwaletea muone kazi zake pia. Mmoja kijana mwanzangu atazoea hii kupika na jiko, kuchoma na jiko. Amezoea kupika na kuchoma na steam. Sasa nimkaribisha. Anaweza na kazi zake pale. Kwa hiyo nafikiri mtakuwa tayari kwa ajili ya kuona kazi zake pale. Sasa hii ni nyinyi watazamaji, ningefikiri pale kwenye comments pale mtafanya kutuelewesha ni kipi kilichokuwa kinatokea kwenye ile picha. Msisahau kuna mtindo pale na utengeneza na tujui nini, lakini wewe mwenyewe ukiwa unaelewa ni kipi ambacho amefanya katika ile picha, achia comment pale chini. Baada na hapo pia nimeona cup pale, sijui lo cup lina nini ndani, lakini pia kile kitu ambacho utakuwa unafikiria kama ndo chai au ni coffee au ni nini, usisahau pia ku comment pale chini tuambie mwana kitu fulani katika picha zetu. Na ukumhitaji katika kazi zake, ashakwambia kwamba pale Instagram anapatikana kwa jina Mike. Kwa hiyo ukija pale na hilo jina utamkuta na kazi zake nyingi utaziona. Baadaye ukihitaji kazi unaweza kumtafuta. Ni mchoraji mzuri sana. Okay, nashukuru, nashukuru Mike. Sawa basi. So acha tungoje wageni pia tumalize picha zetu sasa.